The singular honor. Sasa ni wakati ya Kiingereza. I have the singular honor to present the certificate whose citations are as follows. This is to certify that Ukur Yatani Kanacho has been duly nominated by the Frontier Lands Party in accordance with the party's nomination rules. County during the general election to be held on 8 August 2017. Makofi! Chama kwanza leo kama si Uhuru Kenyatta alitusaidia na sisi pia kufanya bidii. Unafikiri kupata chama ni rahisi? Ni rahisi? Alafu rasmali yako, chama ni rasmali. Umeambiwa hapa na Joe, organizing secretary. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako tiari. Tiari kabisa, ndio akatuma waziri yake, the most senior hapa, ako hapa. Ako tiari kusupport nini? Utapata positions mbali mbali. Balozi Nargat, minister Nargat. Mani mivetati, kitu kwa mbili hapa. Uwe tiari kusupport chama na tusupport Mheshimiwa Uhuru Muigai! Uhuru!